بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. سورة البقرة آية نمبر 198 و199. ni aya mbili hizi ambazo tutakwenda kuzidurusu kwenye majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala. Awali, kama ilivyo kawaida, tupate tarjama au tafsiri kwa ufupi ya aya hizi mbili. Laisa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, hakuna madhambi juu yenu kwa kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Hamtakuwa na madhambi wa kutafuta fadhila zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha fadtum min arafatin, pale mtakapo miminika kutoka viwanja vya Arafat, fadhkuru Allah inda al-mash'ari al-haram, msisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye al-mash'ari al-haram. Wadhkuruhu kama hadakum, na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo kuongoeni. وَإِن كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ, na kwa hakika kabla ya kuongolewa na Allah subhanahu wa ta'ala mlikuwa katika wale waliopotea. ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسِ, kisha miminikeni kuanzia pale watakapoanza watu kumiminika. وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ, namtakeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfirah, إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hii ni tarjama ambapo mara nyingi inakuwa ni tafsiri ya maneno bila ya kupata ile maana halisi, sababu inawezekana tumefasiri aya hivi tulivyofasiri, lakini bado kuna maneno nayo katika tafsiri yanahitajia tafsiri. Bado aya hizi zinazungumzia masala ya ibadatul hajj. Kumezungumziwa takriban masala matatu. Suala la kwanza lililozungumziwa kwenye aya hizi ni suala linalohusiana na fantashiru, kufanya biashara watu wakiwa katika ibada ya hija. Lakini vile vile suala jingine lililozungumziwa ni masala ya kusimama katika viwanja vya Arafa, na nafikiri hapo vile vile tutapata wasaa wakizungumzia funga ya siku ya Arafa. Lakini vile vile yametajwa masala ya kwenda katika al-mash'ar al-haram, katika viwanja vya Muzdalifa. Haya mawili, kusimama katika viwanja vya Arafa na kwenda kulala katika viwanja vya Muzdalifa, ni katika mambo muhimu yanayofanyika kwenye ibada ya hajj. Tuanze na hiki kipengele cha kwanza, masala ya kufanya biashara watu wakiwa katika ibada ya hajj. Yaqulu tabaraka wa taala: laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ay laysa alaykum ithmun, hamtakuwa na madhambi, hamtakuwa mmekosea, an tabtagu fadlan min rabbikum, kwa kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. والمراد بابتغاء الفضل من الله التجاره, na maana ya kutafuta fadhila zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya biashara. An tabtagu fadlan min rabbikum, ma'nahu an tattajiru, laysa alaykum junahun, fayakunu ma'na al-aya, hivi itakuwa maana aya hii, laysa alaykum junahun lan tabtagu fadlan min rabbikum, ay laysa alaykum ithmun an tattajiru fi mawsim al-hajj, hamtakuwa mmeingia katika madhambi kwa kufanya biashara msimu wa hija. An ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, anasema Abdullah ibn Abbas akituelezea kilichotokea mpaka ikateremka aya hii,
قال كانوا يتقون البيوع والتجارة في الموسم والحج يقولون أيام ذكر وراب والكوة وكته وقبل يكترمك آيهي ينبفيك مسيم وعبادة وكيم في الفيلة مسيم وعبادة يهيجا يتقون البيوع والتجارة في هذه المواسم wanakaa mbali na kufanya biashara katika misimu hii iliyowazi kwamba ni misimu ya ibada. Kwa nini? Yakuluna hadhihi ayyamu dhikrin, wanasema haya masiku ni masiku ya kumtaja Allah, ni masiku ya kufanya ibada. Mbona inaonekana biashara kama vile inakinzana na hizi khairi ambazo tunatakiwa tuzifanye? Farakhas Allah subhanahu wa ta'ala lahum fi dhalika wa rafa anhum alharaj. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea hii dhiki waliokuwa wanaipata, akawateremshia ruhusa iliyowazi bihadhihi alaya, laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Anasimulia katika riwaya nyingine, kanat ukaz wa majanna wa dhul majaz. Haya ni masoko matatu mashuhuri wakati huo, hata kabla ya kutumilizwa kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalikuwa ni masoko ya misimu. Soko moja linaitwa Ukadh, jingine linaitwa Majanna, jingine linaitwa Dhulmajaz. Ukadh, Majanna, Dhulmajaz yalikuwa ni masoko ya misimu tofauti tofauti ndani ya mwaka mzima. Haya masoko yanafanana na masoko ya minada katika hizi zama zetu, ukiangalia labda hata kwa Arusha ndani ya wiki inawezekana kuna masoko kadhaa, yale masoko yanayohama. Kwa hiyo na Waarabu nao zama hizo walikuwa na masoko ya sampuli hiyo, na walikuwa wanafanya vitu mbalimbali nje na biashara. Ilikuwa ni fursa vile vile ya watu kwenda kujitumbuiza, waimbaji wa kike walikuwa wanakwenda wanaimba. Hamna dini wakati huo, watu wanalewa, kwa hiyo wanasubiri misimu kwamba msimu ujao wa soko fulani basi lazima na mimi nitahudhuria. Mwingine anahudhuria lengo lake ni kwenda kusikiliza nyimbo tu. Kuna bwana mmoja tulienda kijiji fulani, akawa anatusimulia, sijajua ni utamaduni wa wapi, anasema mnada hauwezi ukawa mnada kama hauna miwa. Kwa hiyo alikuwa anasema mimi kinachonipeleka kwenye mnada ni miwa tu. Sio kwamba hakuna miwa siku tofauti na mnada, yeye ndio utamaduni wake, na inawezekana ni utamaduni wa watu fulani. Mnada bila ya miwa hapajawa na mnada. Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda kwenye haya masoko kwa malengo tofauti tofauti. Lakini katika yale yaliyokuwa yanafanyika nje na biashara, ilikuwa ni misimu ya mashindano katika utumiaji wa lugha. Walikuwa wanakutana wanashindana katika an-nathru fasihi, wanashindana katika ashiru, wanashindana katika mashairi vile vile. Na Waarabu mashallah walikuwa vizuri katika kuitambua lugha yao ya Kiarabu, kwa hiyo wanashindana kama kuna medani zinatolewa wa hakadha. Kwa hiyo anasema Ibn Abbas haya masoko matatu yanayofanyika kwenye misimu mitatu tofauti, aswaqul jahiliya, yalikuwa ni masoko yaliyokuwa yanafanyika wakati huo kabla ya Uislamu. Fataathamu an yattajiru fil mawasim. Kwa hiyo baada ya Uislamu masahaba wakapata dhiki kwamba je, tutaendelea kufanya biashara kwenye yale masoko na mengine yanakuwa ni masoko katika misimu ya mambo mbalimbali ya khairi. Fanazalat hadhihi alaya, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya hii, laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum ay fi mawasim alhajj. Hamtakuwa na makosa, itakuwa hamjakosea kutafuta fadhila za Mola wenu katika hii misimu au katika msimu wa Hija. Na tumesema fadlullahi, fadhila za Allah hapa maana yake ni kufanya biashara, kwa sababu unapofanya biashara unatafuta riziki. Kwa hiyo riziki Allah subhana wa ta'ala akaita kuwa ni fadhila itokayo kwake. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Tafuteni fadhila za Allah, bimaana ibtaghu ar-rizqa alladhi huwa min 'indillah. Tafuteni rizqi ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa katika faida tunazozipata, Allah subhanahu wa ta'ala rizqi kuita kuwa ni fadhila itokayo kwake. Kwanza tuamini kupitia
msamiati huu, riziki kuitwa ni fadhila itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba riziki yako iwe kubwa iwe ndogo, anayekuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yako iwe kubwa iwe ndogo, anayekuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe msomi uliyebobea ama uwe mjinga uliyepitiliza, ulichokipata si kwa ujinga wako wala si kwa usomi wako, ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba katika njia muhimu za kutafuta riziki ni pamoja na kutumia au kupita njia ambazo zimeruhusiwa na sheria. Ikiwa riziki inatoka kwa Allah, katika kuitafuta hiyo riziki tumia sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia, ndio itakuwa sahali kuipata riziki. Lakini riziki yako inatoka kwa Allah, lakini sababu za kuitafuta hiyo riziki ni zile ambazo zimeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa umefanya vitu viwili tofauti. Leo unapokwenda hata kwa binadamu kumuomba kitu, lazima utakwenda katika namna ambayo unahisi atakuelewa na atakupokea na atakuridhia. Niwape mfano ili tuelewane. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, tumezoea tunawaona kina mama sana mitaani huko, wakipita wanaombaomba. Lakini wale kina mama, haijalishi ni Muislamu au sio Muislamu, madamu wao tageti yao kubwa tunakwenda kuwaomba Waislamu, wanaandaa mazingira ya kueleweka kwa Waislamu. Watavaa mashungi, watavaa mitandio, na wengine wala sio Waislamu. Why? Sababu wanajua tunawafuata, asilimia kubwa siku ya leo ni Waislamu. Kwa hiyo ili Muislamu akuelewe na awe mwepesi akuone una mazingira haya, atakuonea huruma. Tofauti na hivyo unaweza uangukie patupu. Haya ni maisha baina yetu sisi kwa sisi. Walillahi almathalu al-a'la. Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Hakuna ubaya juu yenu kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu kwa kufanya biashara katika kipindi hiki au msimu huu wa haji. Fayakunu maana al-aya, hivyo basi itakuwa maana ya aya hii, laysa alaykum harajun wala ithmun, hakutakuwa na madhambi juu yenu wala hamtakuwa na makosa, antatlubu ziyadata rizqi min rabbikum, kwa kutafuta ziyada ya rizqi kutoka kwa Mola wenu, bitijarati, kwa kufanya biashara, fi mausimi al-hajj, katika msimu wa hija, bilbai'i wa shirai wa ghairi dhalika, kwa kuuza na kwa kununua na miamala mingine mbalimbali ya biashara inaruhusiwa. Na ruhusa hii alhamdulillah watu wanaitumia vilivyo. Nafikiri katika misimu ambayo biashara zinachangamka kwenye ile miji ni msimu wa hija. Alhamdulillah tumesikia kuna watu biashara zao ni kipindi hicho tu. Yeye anafunga haulu, anafunga mwaka. Msimu wa hija, ile nyomi inayokwenda kule, mtu anafungua biashara yake. Baada ya hapo, hata kama anafungua, lakini si kwa kasi ambayo anafungua wakati katika mji ule kuna wageni. Kwa hiyo alhamdulillah watu wanufaika, wananufaika dinan wa dunia, wananufaika kwa upande wa dini, wananufaika vile vile kwa upande wa maslahi ya kidunia. Wa hadha huwa alislam, na hivi ndivyo uislamu ulivyo. Unakutaka uitafuti akhira yako, lakini haukuminyi katika kutengeneza maisha yako ya hapa duniani. Hakuna uislamu ambao unamuelekeza muislamu aishi duniani kama vile hayupo. Anatakiwa aishi kama msafiri, lakini asiishi kama vile hayupo. Kuna watu wameelewa dalili visivyo. Kweli dunia ni si makazi ya kudumu, tunapita tu hapa. Lakini haina maana kwamba uishi duniani ndivyo sivyo. Una uwezo wa kufanya jambo lakini ufanyi. Kwa nini? Niko transit bana, niko tahta dhilli shajara, niko chini ya kivuli cha mti. Kwa hiyo muda wowote jua linaweza likageuka, kivuli kikahama, nikabaki chini ya jua hapa. Kwa hiyo naishi kidarueshi? Hapana. Itafute dunia vilivyo katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ila tu dunia isikushughulishe ukaisahau akhira yako. Manake duniani hapa ndipo tunapoishi, eh? Hakuna namna ya kuikimbia dunia. Tunatakiwa tuishi hii dunia. Na kuna kanuni huwa napenda kuikariri sana,
kwamba unapotafuta maisha usisahau kuishi. Wakati unatafuta maisha usisahau kuishi. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamna makosa kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu kwa kufanya biashara kipindi hiki mkiwa katika msimu wa Hija. Wa kuuza anaruhusiwa kuuza, wa kununua anaruhusiwa kununua, hata yule aliyekwenda kwa nia ya kutekeleza ibadatul hajj, kama anacho cha kuuza anaruhusiwa kuuza, kisimshughulishe mpaka kikamtoa kwenye malengo. Unaruhusiwa uza nunua, lakini ukumbuke kilicho nileta huku ni kutekeleza faridhatul hajj, hivyo usitoke kwenye malengo hayo. Kipengele hiki kinaonyesha huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ilikuwa inawezekana Allah akapiga tu marufuku kwamba mmekwenda Maka kwa ajili ya kuhiji, watu wa Maka msiuze wala msinunue, na mliokwenda kuhiji lililowapeleka ni moja tu, ni ibadatul hajj, nanyi msiuze wala msinunue. Lakini sheria ya Kiislamu haijawa na ukatili wa namna hiyo. Lakini pia nilichokuwa nakikusudia ni hii sheria aliyopewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni shari'atun samha, ni sheria nyepesi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Wenzetu waliotutangulia baadhi ya sheria zao kidogo zilikuwa zina ugumu, lakini sisi tumewekewa wepesi kiasi kikubwa, na aya hii inaashiria sehemu katika wepesi wa dini ya Kiislamu. Fa idha afadtum min Arafat, tumemalizana na habari za biashara, hazihitaji sherehe sana kutoka kwangu, maana nyinyi ni wafanya biashara, mnayajua zaidi hayo kuliko mimi. Fa idha afadtum min Arafat, hivyo basi mtakapo miminika kutoka viwanja vya Arafa. Fa idha afadtum min Arafat, mtakapo miminika kutoka viwanja vya Arafa. Kusimama katika viwanja vya Arafa ama kuhudhuria, kuwepo katika viwanja vya Arafa siku ya Arafa, ambayo ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ni nguzo muhimu katika nguzo za haji, mpaka alifikia kusema bwana mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alhajju Arafa, hija yote ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Hii ni kuonyesha sio kwamba mingine hayazingatiwi, lakini katika nguzo muhimu mno kwenye ibada ya haji ni hii nguzo ya kusimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo, kwa sababu katika viwanja vya Arafa watu wanakwenda siku ya tisia. Wanapoamka jua likaanza kutoka, wanaanza safari kutoka viwanja vya Mina, wanaelekea katika viwanja vya Arafa. Wakishafika pale Arafa wataswali adhuhuri na alasiri, kwa kukusanya kwenye wakati wa adhuhuri. Muda unaobakia baada ya hapo ni muda wa kuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wa salam, khairu du'ai du'au yawmi Arafa, dua iliyobora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Qala wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na dhikri nzuri ya siku hiyo ambayo ninaisema mimi na wameisema mitume walionitangulia ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo katika yale ambayo yanafanywa kwa wingi siku ya Arafa, ama inatakiwa yafanywe kwa wingi siku ya Arafa, lilhujaji wa ghairihim, kwa wale waliopo kwenye ibada ya haji na wengine, ni kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanaendelea kubaki pale mpaka jua linapoanza kuzama, siku inakaribia kupenduka, wanaondoka Arafa, wanaelekea sehemu nyingine ambayo inaitwa Muzdalifa au Al-Mash'ar al-Haram. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo, fa idha afadtum min Arafat,
mnapomiminika. Al-ifada min Arafat maana yake ad-daf'u wal-insirafu minha ila Muzdalifa. Maana ya ifada ni kule kutoka Arafa kuelekea Muzdalifa, ile movement ndio inaitwa al-ifada. Kiswahili tumefasiri kumiminika, sababu neno lenyewe linaonyesha wingi wa kile ambacho kina move kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Fa idha afadhtum, mtakapokuwa mnamiminika kutoka Arafa kuelekea Muzdalifa, nini mnatakiwa mfanye? Fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram. Katika kipengele fa idha afadhtum min Arafat tuna waqafat, kuna nukta za kuzibainisha. Nukta ya kwanza, tumeona kwamba kusimama Arafa ni katika nguzo muhimu katika nguzo za al-Hajj. Lakini zaidi ya hapo, neno Arafa limekuja kwa wingi, Arafat, sababu al-mufrad Arafa wa Arafat jam'u. Je, ina maana hizi Arafa kuna eneo zaidi ya moja? Hayo maeneo yote yanaitwa Arafa, ili yakikusanywa yaitwe Arafat? La, Arafa ni eneo moja. Lakini wanasema hapa jina limekuja kwa jam'u kwa sababu kinachokusudiwa ni Arafa wa ma haulaha, ni ile ardhi ya Arafa na zile sehemu ambazo zinaizunguka ardhi hiyo. Kwa hiyo kwa kuunganisha unganisha hivi vipande, ndio maana pakatumika neno Arafat. Wa illa ardhi ni moja tu ambayo inajulikana kuwa ni ardhi ya Arafa. Lakini kwa nini pameitwa Arafa? Baadhi ya wanachuoni wametafuta sababu kwa nini ile sehemu ikaitwa Arafa, ijapokuwa wengine wanasema haina sababu, ni ismun murtajalun kasairi asma'il biqa', ni jina tu kama ilivyo majina ya maeneo mengine. Hata panaitwa Arafa kama ambavyo kuna sehemu inaitwa Makka, kuna sehemu inaitwa Madina, sijui kuna sehemu inaitwa Taif, kuna sehemu inaitwa Karbala wa hakadha. Kwa hiyo Arafa nayo ni jina la sehemu kama yalivyo majina mengine. Hatuna haja kutafuta sababu kwa nini pameitwa Arafa, ijapokuwa hata majina ya maeneo mara nyingi unakuta nayo yana sababu. Lakini kama tutairidhia hii rai, ina maana itakuwa hakuna haja ya kujua kwa nini pameitwa Arafa. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni. Wengine wakasema hapana, pameitwa Arafa na kuna sababu. Zimetajwa sababu nyingi, mimi nitadokoa tu baadhi. Qala ba'dhum summi hadha al-makan bi'Arafa liirtifa'iha amma hawlaha. Wanasema hii sehemu imeitwa Arafa kwa sababu imeinuka ukilinganisha na yale maeneo ambayo yanaizunguka hii ardhi ya Arafa. Ndio maana ikaitwa Arafa, kwa kuwa imeinuka. Na katika tasrifu ya neno hili Arafa inakuja maana vile vile ya kitu kilichoinuka. Tuna ashabul araf, wameitwa ashabul araf kwa sababu watakuwa ala makani murtafi baina aljannati wan nar, na kile kinyama cha jogoo kinachokoa hapa juu kinaitwa urfuddiki kwa sababu murtafi, sijui kinaitwaje Kiswahili, kile kinyama chekundu kinakaa hapa juu ya kichwa kinaitwaje? Jogoo, kwenye kichwa cha jogoo. Eh? Kisuzu. Basi itakuwa ndio hicho hicho. Nacho kinaitwa urfu dik, limetumika neno urf min al-ain wal-ra wal-fa lianahu murtafi. Sababu wakasema na hiyo hapa panaitwa Arafa sababu ni sehemu ambayo iko juu ukilinganisha na maeneo yaliyozunguka hiyo sehemu. Wakala baadhihum, lakini wengine wakasema hapana, pameitwa Arafa lianna an-nasa ya'tarifuna fiha bidhunubihim, sababu ni eneo ambalo watu wanakwenda kukiri madhambi yao kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ya Allah, nimekukosea, nisamehe. Kwa hiyo an-nasu ya'tarifuna bidhunubihim amama Allah, watu wanakwenda kukiri madhambi yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakwenda kuwasamehe madhambi hayo. Na katika yale yanayofanyika siku ya Arafa ni pamoja na Allah kutangaza msamaha kwa wale waliopo katika viwanja vya Arafa. Imekuja katika hadithi anna Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bihim malaikatahu. Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri mbele ya malaika zake kwa hawa waja waliopo katika viwanja vya Arafa.
anawaambia malaika, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum, waangalieni waja wangu katika viwanja vya Arafa, wamekuja mili yao imejaa vumbi, nywele zao zimetimka, kuweni mashahidi kuwa nimewasamehe. Kwa hiyo ile kuja tu kwa muonekano ule ambao wameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tayari ni kukiri kwamba ya Allah, sisi ni waja wako, tuko tayari kufanya lolote ulilo tuamrisha, kwako sisi ni waja, ni wanyenyekevu. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahishwa na hilo, na hatimaye anatangaza msamaha. Waqil, na baadhi wanasema hii sehemu imeitwa Arafa lianna Adama lama uhbita huwa wa zawjatu Hawa ta'arafa fi hadha al-makan, kwa sababu Adam na Hawa alayhima salatu wassalam walikutana ile sehemu alafu wakajuana walipoteremshwa kwa mara ya kwanza. Allahu alam, wanasema Adam aliteremshwa India na Hawa akateremshwa Saudia, Jidda au Jadda. Ile katika kutafutana wakakutana wapi? Arafa. Walipoonana wakajuana kwamba wewe ndio Adam na huyu ndio Hawa. Fata'arafa fi dhalika almakan fasummiya dhalika almakan bi Arafa. Allahu alam, kwamba kweli Adam alayhi salatu wasalam aliteremshwa India, Sri Lanka, na bi Hawa aliteremshwa Jidda, Saudi Arabia. Ijapokuwa baadhi yani wameshikilia mno hizi kauli, mpaka kuna mwalimu mmoja yeye ana asili ya India aliweza kutufundisha, alikuwa anasema Wahindi, Wahindi ndio asili ya wanadamu, kwa sababu hata Adam mwenyewe alikuwa Muhindi. Allahu alam. Hata ikithibiti kwamba kweli aliteremshiwa India, lakini kujua alikuwa kabila gani, wanasema ni katika ile list ya watu ambao kabila zao hazijatajwa na wala hazijulikani. Inawezekana zikawepo baadhi ya riwaya, lakini hata mashiko yake inawezekana yasiwe na nguvu. Ala kulli hali, inatajwa kwamba hii ndio sababu pia ya hii sehemu ya Arafa huitwa Arafa. Waqala ba'dhum, lakini baadhi wamesema, siwachoshe nimalizie na hii kauli. Hii sehemu imeitwa Arafa kwa sababu Nabiullah Ibrahim wakati anafundishwa na Jibril ibadatul hajj, alikuwa anaonyeshwa maeneo kwamba hapa utafanya hiki, hapa utafanya hiki, alafu anaulizwa arafta, umejua, umeelewa hiyo? Anasema araftu, nimekuelewa. Ndio maana hii sehemu waliokuwa naelekezana ikaitwa Arafa. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna masala ya kufunga siku ya Arafa. Masala haya kila uchao mizozo inazidi kuibuka, ijapokuwa unaweza ukasema ni mizozo ambayo haina mantiki, sababu watu wanataka kutengeneza ile ikhtilafu ya lazima. Yaani siku zote kama tunapata kauli ambayo inatuweka pamoja, jamani, hii si ni salama zaidi kuliko kauli inayotutenganisha? Yaani kama kuna namna tukapata hoja ambayo sote tutafikiana juu ya hoja hiyo ili tutoke na kauli moja, nafikiri ndio aula zaidi. Kwa hiyo kinachonishangaza, kila watu wanapopambana ili tuwe pamoja, jamani tufunge Arafa moja, wanaibuka wengine wanasema haiwezekani kabisa mpaka mwisho wa dunia, haiwezekani kabisa. Ina maana hawa walishakata tamaa, hatuwezi tukawa kitu kimoja kabisa. Sasa sijui ni kwa maslahi ya dini au kwa maslahi binafsi, Allahu aalam. Lakini katika siri zisizofichika, kuna swali huwa linaulizwa, mkishasema Arafa lazima tufunge pamoja, kuna watu Saudia ikiwa mchana wao usiku, hawa fanyaje hawa? Inawezekana Saudia wanaimaliza hiyo tarehe 9, wengine ndo wanaimaliza tarehe 10, au Saudia wanamaliza hiyo tarehe 9 siku ya Arafa, wengine wanamaliza 8, kesho ndo wanaingia 9. Ikiwa mtaka Arafa iwe moja, hawa watu tuwafanyaje? Mimi nafikiri aliyeuliza swali hili kwanza alitakiwa akili, kwa sababu yeye ni Mtanzania, alafu awaulizie Waislamu wengine kwa niaba kwamba Tanzania na Saudia majira yetu yako sawa, kwa hiyo sisi tutafunga pamoja. Tulikuwa kwanza tuafikiane kwenye hiyo nukta, sawa sawa, Tanzania na Saudia tuko sawa. Sasa hivi ni saa 1:32 takriban, Saudia ndio hivyo hivyo. Inawezekana tunaachana tu kwenye majira, labda jua kuzama, kuwahi au kuchelewa, lakini kwenye saa na dakika
tuko sawa. Kwa hiyo ili utengeneze mzozo, hebu pale pasipo na mzozo tukae sawa kwanza. Ili tuone swali lako lina mantiki, uwaulizie wale wanaoachana siku nzima au masaa 7 au masaa 8. Kwa hiyo tuafikiane kwamba sisi na Saudia Tanzania tuko pamoja. Kwa hiyo tuafikiane kwamba inawezekana kwenda pamoja. Idha kana aljawabu naam, jibu likiwa ndio, sasa tuwaulizie ndugu zetu katika imani. Kwamba jamani, kweli sisi tunaweza tukalitekeleza hili, lakini kuna wale ambao wanawahi na kuna wale ambao wanachelewa. Hawa watafanyaje? Ndio tutafute sasa muarubaini wa swali hili. Lakini linaulizwa hili swali alafu tunachanganywa hata na sisi ambao majira yetu na Saudia yako sawa. Ah, huu utakuwa sio uadilifu. Lakini ili kujibu swali hili ambalo linaonekana gumu wakati ni swali jepesi. Yaani usiku wa Lailatul Qadri kwenye mwezi wa Ramadhani ni mmoja au ni mingapi? Usiku wa Lailatul Qadri dunia nzima ni mmoja au kuna sijui misiku miwili, nyusiku mbili au tatu? Sababu watu wanaachana. Inawezekana sisi usiku ndio Lailatul Qadri leo, lakini wengine mchana huko. Hawa nao Lailatul Qadri yao iko lini? Na tunajua Lailatul Qadri ni mmoja. Hawa wengine wataipata ama hawataipata? Mnasemaje jamani? Kama tunafikiana kuwa Lailatul Qadri ni moja na dunia nzima ipo hiyo Lailatul Qadri, pamoja na kuwa watu wanaachana, kuna yule aliyoingia usiku lakini mwingine ndio mchana, mwingine anatoka usiku mwingine ndio anaingia usiku, ikiwa Lailatul Qadri ni moja na hatuzozani katika hilo, pia tuafikiane kwamba siku ya Arafa ni moja, kinachofanyika ni nini? Swala za faradhi kwa siku ni tano, na kila mmoja anaziswali hizo swala tano kwa muda wake pale alipo. Ina maana kama Saudia amenitangulia usiku labda masaa 8, mimi niko nyuma yake. Ukishamalizika usiku wake, ule usiku wake uliomalizika, mimi huu ninaoingia ndio usiku unaofanana na usiku wake. Kwa hiyo hatujaachana. Tuko sawa sawa. Na hili si swali la kushadidia kwamba inakuwaje, hapana. Ni kutengeneza zile ikhtilafu za lazima ambazo zilikuwa inawezekana kuepukika. Hili swali sio muhimu kwa upande wetu. Muhimu zaidi ni kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kuelekeza kufunga siku ya Arafa, anasema siyamu yaumi Arafa. Kufunga siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Nataraji kwa Allah nipate msamaha wa miaka miwili, mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Siyamu yaumi Arafa. Kufunga siku ya Arafa. Tuelewe vizuri haya maneno. Kufunga siku ya Arafa. Ina maana siku ni kitu na Arafa ni kitu kingine. Haiwezekani Arafa ikawa siku alafu nyuma yake pia kuna neno siku. Hii lugha itakuwa haijakaa sawa. Kufunga siku ya Arafa. Kwa hiyo Arafa hapa itakuwa ni siku. Lazima iwe ni kitu kingine kwa sababu neno siku limesha tangulia. Kwa hiyo Arafa maana yake nini? Arafa ni hii sehemu ambayo watu wanakwenda simama, ikiwa ni nguzo katika nguzo za Hajj. Kwa hiyo kufunga siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa. Tanzania tuna Arafa? Ili tufunge siku ya Arafa, Arafa yetu sisi tutasimama wapi? Eh? Tutasimama kule. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufunge siku ya Arafa. Yaani ili mnielewe, siku ziko saba kwenye wiki. Kuna siku inaitwa siku ya Arafa. Tuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ya Arafa iko wapi hapa? Ina maana hii siku ya Arafa itaangukia kwenye siku moja kati ya hizi siku saba ambazo tunazijua. Kwa hiyo hakuna siku ambayo inaitwa siku ya Arafa kwa kujitegemea. Ina maana alichokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni ile siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja
vya Arafa. Mfano wa siku ya Uhud, siku ya Badr, ai ni ile siku ambayo vita vya Uhud vilitokea. Inawezekana ni Jumapili, Jumanne, Alhamisi au siku yote. Siku ya Hunain inakusudiwa ni ile siku ambayo vita vya Hunain vilitokea. Kwa hiyo ukiwa Tanzania unapozungumzia vita vya Badr, utazungumzia siku ile ile ambayo vita vya Badr vilitokea. Haijalishi wewe ulikuwa mwezi ngapi huko kwako. Kwamba vile vilitokea mwezi nane, lakini huku kwetu ilikuwa saba. Kwa hiyo tutaandika kwenye vitabu vya Tanzania kwamba vita vya Badr vilipiganwa siku ya saba. Tutakuwa sawa? Eti jamani, kule wakati wanapigana mfano ilikuwa ni mwezi 12. Lakini huku kwetu ilikuwa ni mwezi 9 mathalan. Kwa hiyo wakati tunazungumzia hivyo vita, tutasema vita hivi vilitokea mwezi 9 kwa mujibu wa kalenda ya Tanzania. Au tutasema tu vita hivi vilipiganwa tarehe 12. Khalas. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna sababu ya mgogoro mkubwa hapa kwenye Arafa, kila mtu na Arafa yake, sijui kila mtu na dubasha lake, hapana. Kwenye hili inawezekana kabisa watu wasichoelewa. Hata hivi sasa ukisoma fatawa za wanachuoni wa zama hizi wa Saudia, wachili mbali kwenye Arafa, hata kwenye Ramadhani, wanasema kila mtu afunge na mwezi wa nchi yake. Unajua siri? Wasiokuwa wana sunna wanatumia hizi dondoo. Kwanza muangalie ni shekhe fulani wa Kisaudi huyu, wa Kiwahabi, naye kasema kila nchi na mwezi wake. Naam, kweli wamesema kwamba kila nchi na mwezi wake, lakini tunatakiwa tujue chimbuko jamani. Asli ukirudi kwa hao waliowatangulia hawa wa zama hizi. Mathalan anzia kwa aimmatul madhahib al-fiqhiyya al-arba'a. Kina Abu Hanifa, kina Imam Malik, kina Shafi'i, kina Ahmad ibn Hanbal, jumhuri yao la ya'tabiruna ikhtilaf al-matali. Wanasema hizi ikhtilafu za miandamo hazizingatiwi. Mwezi ni huu, mwezi ni mmoja tu. Kama ambavyo Waislamu pia ni kitu kimoja. Yuko mmoja ndo amekwenda kinyume, sikumbuki ni Imam Shafi au ni Imam gani, sikumbuki. Lakini watatu kati yao wameafikiana kwamba ikhtilafu al-matali haina i'tibar katika ibada zetu, ikiwemo vile vile ibada ya kufunga. Sasa kilichowafanya wanachuoni wa zama hizi waje na ushauri huo ni hivi. Wamekuja na huu ushauri kwa ajili ya kupunguza ikhtilafu ambayo wao wameiona kila siku inashtadi. Sababu imefika wakati nchi moja kuna makundi mawili. Sio nchi moja tena sasa hivi. Familia moja kuna makundi mawili. Sio familia hata yenye watoto, mke na mume tu. Naweza ukakuta mke kawahi, mume kachelewa. Au mume kawahi, mke kachelewa. Sasa baada ya kuangalia hili kwamba mbona nchi moja watu wanaachana sana, basi angalau nchi kama nchi, ili watu wasiachane, tuseme kila nchi iwe na mwezi wake. Kwa mantiki hii ndio wamekuja na ushauri huu. Lakini wao pia wanaamini kwamba mwezi ni huu, mwezi ni mmoja. Na huenda Saudia kama Saudia nayo, ili isiwachanganye raia wake, ikaamua kubaki kwenye msimamo huo kwamba sisi tutazingatia mwezi wetu. Maana Saudia yeye hana mpango na mwezi wa nchi nyingine. Hata ukionekana jirani hana habari hiyo. Amefuata huu ushauri kwa ajili ya kuwafanya wananchi wa pale wawe kitu kimoja. Lakini pia wanachuoni wanapoyazungumza haya wanahusisha na zile sehemu ambazo zina mamlaka kwenye mambo ya Waislamu. Mfano Saudia, hilo swala limeadhimiwa yani. Kuna viongozi wanaosimamia masala ya dini na wao ndio ambao wanabeba hiyo dhima. Na ni viongozi ambao wana sifa. Sawa? Ni viongozi ambao wana sifa. Tanzania tunao? Ha? Tunao Tanzania? Viongozi wetu wa Kiislamu ambao wana sifa ya kutuongoza. Maana hata hatujui wamechimbukia wapi. Na hata hatujui akida zao zimekaaje.
tuna wasiwasi nao mpaka kwenye akida zao, achilia mbali mambo ya mwezi, mpaka akida zao tukisikiliza maneno yao tunapata shaka. Na nyinyi ni mashahidi, hao ndo wamewekwa eti hao ndio viongozi wa Waislamu. Waislamu sisi au kina nani? Kwa hiyo ukiangalia huku kwetu mazingira jinsi yalivyokaa kidogo kuna utofauti. Ndio maana wanasunna nao wakajitengeneza, wakatengeneza kitu ambacho kinaitwa basuta. Basuta, si ndio? Basuta ni muunganiko wa taasisi za kisunna unaotambulika mpaka kiserikali. Ukienda katika nchi ambazo kweli zina dini madhubuti, hawaruhusu vyombo viwili vifanye kazi moja. Kwamba wewe kazi yako kutangaza mwezi na wewe pia kazi yako kutangaza mwezi, hakuna. Lakini inawezekana mpaka wameruhusu, wameona tu hawa kidogo msimamo wao tofauti na hawa. Na nchi yetu hii ina uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo tukishasema turudi kwenye mamlaka husika ni ipi? Na mamlaka mpaka sasa rasmi tunazo mamlaka mbili. Ndio maana kila mtu nangamae. Yule ambaye aridhishwa na huyu atapita huku. Yule ambaye anaona huyu yuko sawa atapita huku. Wala hakuna wa kumlazimisha mwingine. Hayupo kwa namna yoyote. Kwamba nyinyi mlosema Idi Jumanne, hiyo Idi hatuitambui. Hayupo ambaye anaweza akasema hayo maneno. Si serikali wala yule aliye chini ya serikali. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Inawezekana holiday ikapangwa kwamba holiday sio siku hii, kiserikali ni siku fulani. Hayo ni mambo ya serikali. Lakini kwenye ibada hakuna serikali ambayo inaweza ikasema kuanzia leo adhuhuri itaswaliwa saa 9. Watubane tu kwenye makazi. Tutaangalia namna ya kuipiga adhuhuri huko huko. Lakini hawawezi wakaingia kwenye ratiba zetu za dini. Kwamba jamani swala sasa hivi badala ya 5 zimebaki 4. Kuna serikali yenye mamlaka hiyo? Wanaweza wakafanya, lakini kwa mujibu wa utaratibu hilo halipo. Na hata kwa mujibu wa katiba hilo halipo. Kwa hiyo wenzetu mashaallah, kuna sehemu wewe uwezi ukatoa sauti. Watu wamejipanga vizuri. Na likishasemwa ndio limesemwa, lakini unakuta watu waliowekwa ni watu sahihi. Nas'alullah as-salama. Kwa hiyo funga ya siku ya Arafa mgogoro wake hutakiwi kuwa mkubwa hivyo. Pamoja na kuwa wanachuoni baadhi wanakiri kwamba inawezekana watu wakatofautiana, lakini tusifanye kuwa ni ajenda kwamba sisi tunavuta tuwe pamoja, wengine wanavuta tuachane. Ukisema jamani tujaribu mwaka huu iende hivi, na haiwezekani. Hapa kila mtu apige ya kwake. La, sidhani kama huu utakuwa ni uadilifu au kutakiana kheri. Angalau katika vile vinavyoshangaza, hawa wanaosema kwamba ikhtilafu zinatakiwa ziendelee, basi wengine tu convince na sisi tuungane na wao ili tuwe kitu kimoja. Kwamba jamani na nyinyi unganeni na sisi tuwe kitu kimoja. Lakini wanachokataa ni ile watu kuwa pamoja. Wao wabaki wanalao na wengine wabaki pia wanalao. Fa idha afadtum min Arafat, tuendelee na ibadatul hajj. Mtakapo miminika kutoka viwanja vya Arafa, watu wanatoka Arafa wanaelekea Muzdalifa. Fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. Ay fadhkurullaha bi alsinatikum wa qulubikum wa jawarihikum bi salati al-maghrib wal 'isha wal fajr wa du'a'ihi wa takbirihi wa tahlilihi wa tauhidihi. Maana yake wakati hao yanaendelea, basi msisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mtajeni kwa ndimi zenu, kwa nyoyo zenu, viwili wili vyenu, kwa kuswali swala ya maghrib na swala ya isha na swala ya alfajiri, sababu zote hizi zinaswaliwa Muzdalifa. Na swala ni sehemu katika dhikri, swala sehemu katika dhikri. Lakini vile vile mdhukuruni Allah kwa kumuomba, kwa kumtukuza, kwa kusema Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, pamoja na kumpokesha katika ibada zote ambazo mnamfanyia. Fadhkurullaha, mtajeni Allah, inda al-mash'ar al-haram, sehemu ambayo inaitwa al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar al-haram, baadhi wanachuoni wanasema ni Muzdalifa yenyewe hiyo al-mash'ar al-haram. Wengine wanasema al-mash'ar al-haram ni sehemu katika lile eneo la Muzdalifa. Na maana ya al-mash'ar al-haram, ukisoma tafsiri za Kiswahili inao wanaandika hivyo al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar ni sehemu yenye nembo al-haram, tukufu. Kwa sababu ipo katika ardhi
tukufu. Taban Muzdalifa iko ndani ya mipaka ya Haram, lakini Arafa imetoka nje ya mipaka ya Haram. Kwa hiyo baadhi wanasema al-Mash'ar al-Haram ni Muzdalifa yote, lakini wengine wakasema al-Mash'ar al-Haram ni eneo fulani katika lile eneo kuu la Muzdalifa. Na wanasema hapo kuna mlima ndio ambao unaitwa al-Mash'ar al-Haram. Jabir ibn Abdullah katika kuelezea wasifu wa hija ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja, anasema hatta ata al-Muzdalifa fa salla biha al-Maghrib wal Isha'a wa halalahu au bi adhan wahid wa iqamatayn. Bwana mtume alipofika Muzdalifa akasali Maghrib na Isha kwa adhana moja na iqama mbili, wa salla al-Fajr na akasali sala ya al-Fajiri hatta tabayyana lahu as-Subh, akakaa pale mpaka pakaanza kupambazuka siku ya kumi hiyo. Thumma rakiba al-qaswa, akapanda ngamia wake au kipando chake ambacho kinaitwa al-qaswa, hatta ata al-mash'ar al-haram, mpaka akafika al-mash'ar al-haram. Fastaqbala al-qiblata, akaelekea qibla, fadaahu wa kabbarahu wa halalahu wa wahadahu, akamwomba Allah, akamtukuza Allah, akampwekesha Allah. Qala falam yazal waqifan hatta asfara jiddan fadafa qabla an tatlu' ash-shams, bwana mtume akaendelea kuwa pale mpaka pakawa peupe, lakini kabla ya jua kuanza kuchomoza akaanza safari ya kuelekea Mina. Kwa hiyo riwaya hii ya Jabir ibn Abdullah katika kuielezea haji ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaonyesha kwamba al-Mash'ar al-Haram si Muzdalifa yote, lakini al-Mash'ar al-Haram ni juz'un min Muzdalifa, ni sehemu katika Muzdalifa. Yani kama vile jina la mtaa useme hapa Arusha mjini alafu tuna bondeni, na maana bondeni ni sehemu katika Arusha mjini. Kwa hiyo Arusha mjini ibaki kama vile Muzdalifa, alafu bondeni ndio al-Mash'ari al-Haram. Wallahu a'lam. Kinachofanyika al-Mash'ar al-Haram ile jioni ya siku ya tisa, watu wakitoka Arafa wanakuja Muzdalifa. Wakifika Muzdalifa wataswali salatul maghrib na salatul isha, ambapo itakuwa ni muda wa isha, na wanatakiwa walale pale wakiwa wanaendelea na ibada mbali mbali. Siku inayofuata ambayo ni siku ya kumi asubuhi ndio watatoka pale waelekee sasa Mina, na siku ya kumi ndio siku ya shughuli, ikiwemo kurusha mawe, kuchinja, kunyoa, kwenda kufanya tawafu al-hajj pamoja na mengine ambayo habari zake kidogo zinahitaji maelezo ya kina. Fadhkuru Allah inda al-Mash'ar al-Haram, mkitoka min Arafat, fa idha fattum min Arafat, mnaponiminika kutoka Arafat kuelekea Muzdalifa, fadhkuru Allah inda al-Mash'ar al-Haram, msisahau kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mnapofika sehemu inayoitwa al-Mash'ar al-Haram. Wadhkuruhu kama hadakum, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo waongoa, kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni hii ambayo nimeitaja, wadhkuruhu kama hadakum, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo waongoza. Yani Allah amewapa hidaya, ikumbukeni hii neema ya hidaya iwe ni sababu ya nyinyi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ewa wadhkuruhu bilibadati wabitawhidi watta'zim, mkumbukeni Allah kwa kumfanyia au kwa kufanya ibada, kwa kumtukuza na kufanya yale ambayo anawataka mfanye. Kama hadakum, kama alivyowaongoza, yani mkikumbuka ile neema ya hidaya iwe ni sababu ya nyinyi kudumu katika taa. Hadha maana, hii ni maana moja katika maana mbili ambazo zinatajwa na wanachuoni. Hivyo ukitaka kufasiri kwa hii maana ya kwanza takulu hakadha, utasema hivi: wadhkuruhu lihidayatihi lakum, mkumbukeni mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndiye ambaye amewaongoza. Leo mko katika ibada ya haji, mnafanya katika namna ambayo imeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema adhima. Waliowatangulia kabla ya kutumilizwa kwa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kweli walikuwa wanatekeleza ibada ya haji, lakini ni ibada ya haji iliyojaa ushirikina. Nyinyi Allah kawaongoza katika njia ya sawa, mnatekeleza ibadatul hajj kama ilivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mkumbukeni Allah kwa hili, endeleeni kumtukuza, endeleeni kumpokesha, endeleeni kufanya ibada kama ambavyo amewaelekeza. Hadha tafsirun.
قال الإمام السعدي أنا سمع الإمام السعدي قوله تعالى واذكروه كما هداكم منين يا الله سبحانه وتعالى الكسيمة واذكروه كما هداكم أي معنى يا كي اذكروا الله تعالى امتجيني الله امتكوفوا كما من عليكم بالهداية بعد الضلال وكما علمكم ما لم تكونوا تعلمون فهذه من أكبر النعم التي يجب شكرها ومقابلتها بذكر المنعم بالقلب واللسان امتجيني الله كما ambavyo amekunyamesheni kwa kuongoza baada ya kuwa mlikuwa mmepotea akawafunza ambayo mlikuwa hamyajui bila shaka hili ni katika neema kubwa mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala na unaponeemeshwa basi unatakiwa umshukuru yule aliyekuneemesha kwa ulimi wako lakini vile vile kwa moyo wako waqala ba'dhum na wengine wanasema maana ya aya ni hii wadhkuruhu kama hadakum ay wadhkuruhu ala sifati allati hadakum wa arshadakum ilayha mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama hadakum kama alivyoelekeza kumtaja kuna tofauti kati hizi tafsiri mbili wadhkuruhu kama hadakum mkumbukeni na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelekeza kumkumbuka na kumtaja ina maana katika kumtaja kwako Allah kumkumbuka kwako Allah umtaje na umkumbuke umtukuze umwabudu kama anavyotaka yeye kama hadakum kama alivyoelekeza katika huko kumkumbuka kwa mkumbukeni hivi hivi tafsiri iliyopita wadhkuruhu kama hadakum ina maana ya shukrani kama ambavyo Allah kawaongoza mkawa waislamu basi sehemu ya shukrani ni mkumbukeni Allah muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala japokuwa tafsiri zote mbili hizi zinabebana si za kuachana tunamshukuru Allah ala ni'mati alislam lakini tunamshukuru kwa namna ambayo yeye ametuelekeza tumshukuru wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin wa qad kuntum min qablihi lamina ad-dallin na kwa hakika mlikuwa kabla ya hii hidayah ni katika wale ambao mmepotea ai qabla hudahu lakum bima anzala alaykum min al-quran wa bi'thati muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuntum min at-ta'ihin al-ba'idin an tariq al-haq wa an ma'rifati mashaa'ir al-hajj wa manasikihi wa ahkami kabla Allah kuongoza kwa kuateremshia Qur'an na kumtumiliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mlikuwa mmepotea mko mbali na njia ya haq na mlikuwa wala hamjui ibada ya haji mtaitekeleza vipi kwa hiyo mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaongoa lakini mshukuruni kama alivyo waelekeza واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين مودا سي رفيقي تينا تلقوا تنا آية هابا يبيل يكم أرزية ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس لكن تكيازا كيقوسا سيداني كما تتيتن لي حقي تتشكنا هي آية موجة وهي قوله تبارك وتعالى ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم هم تكون مكوسا ولا مذنبي من بقوة كني حج كتفوت فذيلا za Mola wenu kutafuta riziki kwa kufanya biashara kuuza na kununua ruhusa kufanya hilo madamu haliwatoi katika malengo makuu ya kutekeleza ibadatul hajj fa idha faqtum min arafat mtakapo miminika kutoka viwanja vya arafa fadhkurullaha inda al-mashari al-haram kiwa mnaelekea muzdalifa mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala pale mnapokuwa katika al-mashari al-haram huu ni msisitizo lakini sehemu zote ni sehemu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wadhkuruhu kama hadakum namtajeni Allah mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo waelekeza wadhkuruhu kama hadakum kwa kuwa Allah amewaongoza amewaongoa basi nanyi mkumbukeni kwa kumtaja wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin na kwa hakika kabla ya Allah kuongoza mlikuwa ni katika wale ambao wamepotea nasalullaha al-hidayah والثبات عليها tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuthibitishe katika kile ambacho ametuongoza naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam wa ahkam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin